mwana u abwana yesu acibwe salimian hean aeua ayatukae måuabariki rä u nä ndoka gå kå a gwä kä ra wä ira atä e nä gwä twetä twe tikwä Yesu asifiwe kuna watu wengi wanasema wameitwa lakini ukifuatafuata unaona hawajaitwa ni kujiita wamefanya nini sasa mshugaji ben hajajiita na nadio tumekuja hapa kuweza kuona nyinyi nyuso zenu aleluya na sija kuja peke yangu asante sana uh, bishop Mother kwa makaribisho mema Pastor ben tumeshukuru Mungu alikuwa amepanga leo ndio nitakuwa hapa. Nilikuambia rastia nitakuja na neno langu limetimiza. Nimekuja karibu saada ya mwisho kabisa ndio tuingie February. God bless you very much. Uh, Bishop Ben na Patricia God bless you kwa kutoka mpaka na kuru mkuja hapa muone nikiongea kwa eh, ah, ah, kwa, kwa, kwa mshugaji Ben na tukiwa hapa tunamuita Ben tukiwa ije tunamuita nani rtuajanyatunakitagaenkänia käengei nä jina ra na i hna na måmbrä na må hunji ahanaga wä ra å rä arutaga atanambärä ria kwa må ndå å gä waräm thigari atanatwä ka ndakwä ra iria kanitha onaga andå marå gamä te gkaw ninya agä mwä raå brother. Uko si rä kå riganä rwo rä u nake må cungaj wä ra å rä a arutaga kå rä na hau nä wä ra how hau nä roho no hau nä wä ra-inä na wakati nilikutana naye kwanza nilimuuliza hiyo watu wote wanakuja pale eh, JCM. Eh, niambie unataka siku moja uwe kajura? Unataka siku moja uwe nini? Ama kwa nini unawakusanya hapo? Alikuwa very serious akaniambia mimi nataka waende biguni. Giona mudo mwega. Eh? Yeah. Ile mmoja tuwashokanelia ndo wakienda ukajura. Oyo ajirira leda muthima tuini.

Na kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu mshugaji Ben ni mtu ambaye anapenda watu. Hiyo ndio kitu ya kwanza hiyo moyo yake ni mweupe. Hata wakati mwingine ninasikia anga amekasirika. Ni wa, watu wale hawa God no no ga ku kai gyo ga korago ku jite. Le pa. Ake pa. Wisi no mo do ga yo la tu na ke. Le ahoro Unajua kuna watu wanakusalimia na wanakupiga uh, kifua. Lakini ukiondoka anasema shaitani hiyo ikufe. Huyu Ben ni very genuine. Kama hakupeli anasema na nie dile dangania. Na tunashukuru Bwana kwa ajili yake. Na akerele adoega haha. Mego sia rogo sia lite ihenya na ihenya na, na ihenya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulitumwa Kenya kupanda. Kwa hivyo kanisa zetu zilikuwa pole pole, diyo siwe kubwa.

ne daimu dali kia fota na kutrikiru dahe o sasa wiu amepewa sasa tunashukuru bwana Yesu asifiwe unajua kuna watu ambao wanaona mhubiri akiwa mdogo mgeniona nikiwa mdogo kuna watu walikuwa naniambia Harrison please eda kwa biashara haujaitwa ni Nigeria tuogwe gero ugo ni mudo na kaje na bitu tiga kuhenia we muite vie biashara lakini leo hakuna mtu anaweza kuniambia hivyo kwa hivyo sasa nyinyi mmepata bahati ya kuona huyu e, akiundwa akitengenezwa awe kile kitu mungu anataka kufanya awe kanisa liko na nguvu na mhubiri ako na si hapa nchini kenya asifiwe lakini mtu aliniambia ua hiyo watu wanaenda kwa hiyo kanisa ya Kigei. ninashindwa kwa nini wanaenda nikamuuliza kwa nini r ah, akingeici måtumåthuri hiitu näakona mu, eh, må ceo mchezo sana ra näkäogeiatatähokeire gå itanärä ria maguta koro näwe warä na måndå ågäamåheire <laughs> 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 asifiwe. watu wengine wakipatiwa kiti ya mungu Wabiwe kiti ya mungu ni hii na fulani kariaikubiri yote yote wao wangitigia moyo angio garantio zao kaiha dikoi agitai thwothe ndio Mungu ni Mungu na yeye ndiye apeana mafuta kama ni sisi tunapea nako mafuta kuna watu sigepea lakini Mungu aliwapea atukuswe milere haleluya na kwa hivyo mimi nimekuja hapa na neno la amani na kumwambia saahidi yo tunapeleka eh, eh, pastor wenu E, kwenye mtihani wa kutesti kama atakuwa bishop mzuri tukiona atakuwa bishop mzuri e, tukuje tumweke mafuta Sifiwe. na kwa hivyo hivyotmoth a, a, wa kwanza sura ya tatu inasema askofu awe hivi na hivi na hivi asiwe anakunywa na nimeuliza marafiki wameniambia hakunywangi ama anakunywanga Aya, hiyo maneno yote imeandikwa hapo asiwe mtu wa kupiga watu. Na sijasikia ametadika watu makofi hapa na vitu vingine. Sasa hiyo yote yakipita tutawaita tuambie siku imefika ya kuchukua pembe tumwagie mtu huyu mafuta. Awe askofa mili, asitegemee tena wahubiri kukuja kumsaidia kazi. Afanye kazi, ateue wahubiri, afanye kazi yake vizuri, amuombe maana Biblia inasema bishop ni wakili kama hamuna watu sasa hamuna wakili wa JCM kwa hivyo lazima tutafutie watu wakili biblia inasema a bishop is an advocate askofu ni wakili kwa hivyo tunataka wakili wakili ni kusema ukifanya dhambi unakuja anaambia Yesu huyu hajafanya anakutetea mpaka unakuwa cleared hiyo ndio kazi ya wakili unaua mtu kabisa na hata paga ilionekana kwako wakili anasimama mbele ya judge anasema uh, my client did not kill anybody na kama hali, aliua tunataka utuabie ulimuona akiwa amefaa guo gani. Na mwisho wa watu wote wanakubaliana. Lakini kwa meo wanajua shaitani hii ndio iliua mtu. Lakini wakili amekiria. Hiyo hiyo ndio tuko karibu kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi mwe washirika wazuri. Msiharibu hii mafuta. Ikae safi iko sawa? Wale wadada wako hapa najua kiengei ni mtu mrembo. Usifikirie kitu bwana yesu asifiwe kwa sababu ukifikiria kitu utamwangusha na ile mafuta yote itamwagika kwa hivyo mtunze hii mafuta na usikubali kucheza karibu na yeye maana pamoja na mafuta ni mwanaume ama mafuta imemfanya mdada <laughs> ni mwanaume bado kwa hivyo ukienda karibu na yeye unakubuka ni mtumishi wa mungu na tena ni mesta kwa, kwa hivyo unashunga mambo yake usimumwagie mafuta haleluya. bwana yesu asifiwe na tukifanya kazi kwa watu wengi kama vile tumekutana hapa usipende kukwasika kwa sababu kama hea, ni wa ni tukakuta tukakukwasa kutoka asubuhi mpaka jioni abia jirani usiwe waharaka kukwasika

Yesu <laughs> asifiwe ukishibashiba musa utakuta nini aliua mutu Eani? so vizuri kukubali hii musa nabii lakini ukianza kusema na alikuwa wapi wabeleni utaambiwa aliua mtu na akazika peke yake huyo mtu mtakubali ibada naye maziko na vile iko gumu y alifanya peke yake Alikuwa na nguvu nyingi sana za zamwili shibashiba Bwana Yesu asifiwe. Shibashiba mfarme Daudi utakuta nani? Bathsheba, mama ya Jilani. Muda dausi baada munodoka kwa ma mahidi mafudu. Wakasi ba Daudi utakuta Bathsheba. Shibashiba zaidi unakuta kuna mzee mwingine Mungu alimsaidia kupata mkewe. Anaitwa nani? mnakumbuka ile mama alikuwa mzuri na bwana yake ni jiga kubwa mlevi. Anaitwa nani mama? Abigail. Mzee anaitwa nani? Nabali. Biblia inasema Dio David aoe Abigail. Mungu alifanya Nabali nini? Biblia imeandikwa vizuri. Mungu alimpa gumi moja. Akakufa Daudi akaabi ma, mama iko free shukwa. So so a basi basi sana. Mwanaisi wasifiwe. Tukubali vile tumekwambia Yesu ni Bwana. Maana Yesu anasamehe dhambi. Na mtu akio ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ya yamepita na yamekuwa mapya. Enda ushibashibe Samson, utakuta nani? Waadada raini mzima. So vizuri ni kukubali Samson, Mungu anamtumia. Lakini ukianza kusema na anakaanga wapi utakwasika. Sauru abaya ametuandikia Biblia. Ya kanojipi ya karibu yote. Alifanya nini kabla hajaokoka? aliua wa Kristo alikuwa anakuja ibada kama hii anaorganize askari wanaingia wanashukua watu wanaenda naye na yeye ndiye ye amekuandikia tupendane tusiue tusiibe the same soul kwa hivyo hatujui JCM ni kitu gani Mungu anafanya lakini tunajua revival imeanza hapa hiyo ni ufufuo imeanza hapa bwana Yesu asifiwe na kwa hivyo wale wenyeji wale mlianza na na mchugaji

hii mtu atalete watu wote wa dunia hii hapa na mafuta yale ako naye mnaona kwa hivyo muwe na moyo mzuri. msiwe na ubagusi na sasa ningependa niwasomee neno moja na kwa hiyo maneno nimeongea hapa bishop ndiye ninauliza sana huyu anaenda namna gani na anaendanamnaan ninakuuliza kama anacheza na wadada hapa na nikakuuliza kama anafanyanga mambo ambayo haifai nikakuuliza anakuranga nini nilikuwa ninamkuuliza hivyo dio maana ile hatua inatakikana ifanywe haraka next ni kumweka mafuta aweze kuangalia hii kasi ya bwana kasi ya bwana haiwezi kuangaliwa hivyo umeona sasa ameanza kuwa na washugaji hapa na hapa na hapa na hapa wakiwa likamoja na yeye watu alika wanaheshimiana kweli lazima tumuondoe kwa lika hii aenda kwa lika ingine naye siku ile JCM itakuwa kubwa watu wengine wa, wa waende juu wawe lika yake bishop tukuje tena tumweke ya kibisho. sasa hiyo ndio ya mwisho apostolic bishop na tunaomba kwa sababu tunakuheshimu sana watu wengi sana eh, mshugaji usi down timama imara ushunge hiyo mwili yako uiambie hii usikule hii usiguze hii usifanye utakuwa pastor wetu mzuri <laughs> Tumpigie jameni, mzuri mtu bwana asifiwe na watu wengine wataletwa hapa sio wazuri vile mgepe ni wanaume lakini wanatengeneza nywili kama kina mama lazima ujue kwamba mafuta hii imewaleta sio wewe kwahivounyama mpaka wategeneswe na kuna wadada watakuja kwa hii kanisa wamefaa kama wanaume. Wasitupwe nje, wakae hapa watengenezwe, wafae kama hawa. nilikuwa nauliza nyenye ni nani, nikiwa namuuliza wale ni nani, wanafaa hivyo. Watafaa kama hawa. Kwa hivyo moyo ya kanisa ni kujua hii kanisa ni aina gani. Hii ni kanisa ya aina ya kuchukua watu wote wamekataliwa na dunia, wametupwa nje, wamefanywa bure, wameonekana kama ni useless hii mafuta inakusanya watu hao wote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kisha kuwa mzuri uone kingine kamekuja akaja kaa vizuri, kakaribishe, tutatengenezewa hapa. Hii ni kama hospitali. haleluya Na kwa hivyo wale mlifika bere msiwe na mbaya. Mmenyonya hii mafuta mpaka naona mnaruka ruka hapa mnafanya kelele kama nilikuwa nasikia kama ni nikitiko hapa. Kelele kubwa sana. Na mkubali wengine wanyonye. Wengine wakikuja usizuie, waambie mafuta hii imekulete. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amekuja hapa na anakunywa pombe, angependa kuacha pombe. Na atawachia wapi? Unaweza kuashia pombe kilabu? Unawashia hapa. Kwa hivyo ukiona mtu ni mrefu ya pepe Ikaushwe na nguvu ya Mungu polepole Mtu ageuzwe. Kuna wengine watakuja wakubwa kama Naman. Mnakumbuka Naman wa Biblia? Alikuwa na ukoma lakini ni mkubwa. Mungu akaanza process ya kumshusha. Kuna watu hapa saa hii mko process ya kuletwa chini. Process ya number 1 alifanywa aliambiwa dawa ya hiyo sura yako. Na ni msichana wa kazi anamwambia. Msichana wa kazi kuambia jemedali ni kumshusha sana. Paka alikuwa anashidwa. Si, si mama angejua mama mtu mwingine mheshimiwa aniambie mahali nitaenda. Lakini Mungu aliona maid ikuongereshe na ama niushuke ugonjwa iende. Akaenda mpaka Israeli. Kwa neno la msichana wa kazi sometimes ni vizuri unyenyekee mpaka usikilize msichana wa kazi washa kumuita ngombe na kumuita busi na kumwambia hana akili anaweza ha, kutumwa na Mungu kukuambia Mungu anataka usaidikie wapi msichana wa kazi ni mtu ambaye hata akikwambia kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza unamwambia nyamaza lakini anaweza kuwa anatumwa na Mungu leo eh, kukushusha kwa hivyo wengine mko kwa process ya kushushwa kwanzia hapo akaenda israel akaenda akakosea jia akaenda kwa mfarme mfarme akamwambia meme umenikasirisha sana yaani umeona unishokose ja, a, jamaa ameenda kuomba uponyaji imetafsiriwa Ime ni ushokosi lakini elisha akasikia akasema ambia, huyo mtu akuja huyo mtu alikuja na ngali zake msafara mzima mpaka nje ya nyumba ya elisha ya, ya mtumishi wa mungu mtumishi hakutoka alituma kijana yake mwambie aende pale Jordan aigie mara saba na kuambia mtu huyo alikasirika alisema have you told exactly uh, Elisha who i am does he know who i am hajui mungu anamshusha dia pone baada yesu asifiwe akashushwa kijana yake ndio alimwambia e, akasema angekuja niwekele mkono kwani hajui refo yangu mtumishi hata kutoka alikuwa kwa kitanda akajifunika vizuri huyo akarudi akamwambia amesema ungemwekelea mkono akasema aenda mwambie aingie Jordan mara saba kwenda kuangalia Jordan aliangalia hivi ilikuwa wakati wa harvest Jordan imejaa takataka imejaa e, vitu vya chakula akasema ni, ni, mito imekosa Damascus mizuri kuliko hii unaniambia niingie hapa nioge na kuambia mzee alishushwa akaambia utaingia na sio mara moja mara saba Alikuwa anaangalia watu wake walikuwa wamekaa pale kando ya moto. Dakwambia anaaibika, anaingia mara ya kwanza. Anatoka anasema mimi naweza kuua mtu. Anaingia, ana Mara ya saba alipoona vile gosi imetoka, walikimbia kwa alisha tena. Chukua sadaka. Akamwambia ata sadaka sitaki. Paka mzee akaomba mshanga, akasema nipeni mshanga, nirudishe kwetu. Kama Mungu ameanza process ya kukushusha, dio akubariki. Cooperate abi ajirani cooperate pana lete fujo ya yeah, unashushua ah, hii kanisa nikikuja nilifikiria kiengei tumeishi naye miaka mengi nilifikia ataniweka viti ya mbele sasa umekaa kiti ya namba 10 hata utapelekwa 15 ndio ukuje sasa lefo vizuri upigwe rada mpaka ukisikia tunasema <coughs> unasema amen tunakuambia pana kukohoa ni kushushua

Mistari napenda kusoma sana. Leo nitasoma na Kikuyu ni tafsiri na Kiingereza. Na nimeletwa na wapendwa wetu hapa. Sorry kwa kusahau. Eh wa kanisa letu la CFF Central ndiye huyu. Ndiye amenileta hapa na mkewe. Na Pastor Kabuya amenileta na Pastor Grace hapo. Eh msichana wangu Helen amenileta. Hapo nyuma yake kuna washugaji wetu Pastor Minus Mameni hapo ni waone mshugaji mai na mshugaji lea na wafanyikazi wengine tuko nao hapo wamesema nisikuje peke yangu hapa kwa mshugaji ben na mshugaji ben usiwe na wasiwasi hubiria watu hao vizuri wanataka binguni. the binguni na nyinyi mulide mtumishi wenu asiwe beka Kenya kena Si naye mpaka afanikiwe. haya akorithwa kwaaurayacitam ä ya atä rärä kainyuä må toä atä andå arä aganu matikagaya å thamaki wa ngai na heneke haleluya watu wote habata shiriki katika ubarme wa mungu na andå aganu nä andå

wafike binguni kwa baba andå arä aganu matigakinya må ndå mwaganu aigagä rä ra må ndå kä genyo na akauga ithä ärakuone taå ni mwe na måndå rå please please å kamwä ra agakwära tigagå kaana mwaganu må ndå mwaganu no atå me yaku yå na må ikaraga nake nandå menye kå rä yå rä ire nä må ndå mwnan tareke nyamba nynndå aigana matarä maia kä ndå akmarärä akieå kåäååkåämå nå kia mundu anr koguo rä u nä kä mång a må ngä gerio no må iye gä cunjä gä a ikå no å ie thimå

ni kufikiria ya kwamba Mungu ataroa standard yake kwa sababu tuko wengi ama kwa sababu tunajulikana ama kwa sababu tuko na vitu vikubwa duniani tunafikiria Mungu ataroa standard tani e, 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 okay. ya uhai ya akibisho pe eviga igida igida kwa ngono ayo ah okifika kwa milango ya bigone wanaangalia damu kwanza tabia mwendo jia na pesa unapatanga damu ngani tuone haya pesa siukaga na dakawa ngukias aya ria å rä a tie besha wonaga atä arutagaku ta nä akwä rä nä menye wagani wake å kinyä ta arutaga kå mbeca arä må tumia ndoriri na ihenya ä mbeca arutaga kå akå ia må akoma rä u nä wagani nä wegya kå rä a ciumaga ä gä cunjä gä kä wareheka rä kä nanä ato å muthe Aya ya pili kama kaganyike thinking god will lower standards ya kwamba hawezi kushoma watu ai Mungu hawezi kushoma hii watu yote ah ah Biblia inasema tusidaganyike wakati wa zamani dunia ilikuwa imejaa watu lakini aliimaliza akabakisha watu wangapi wanane hata leo anaweza kufanya the same mtu ya pili ambaye hata ingia katika ufarmo wa binguni ni wa asherati.

waagotometa bayoiroiro ogenake agakinya hana muhiki na kuna ma, mama mwingine anafika bingune anakaa mzee gondi za mzee hata perfume ni ya wazee ananuka mzee so biblia inasema msitakanyike kwa sharati ni watu gani wa sharati fornicators kwa kiingereza ni watu wale ambao wanafanya madhambi ya mapenzi na watu ambao sio wake zao na sio bwana zao hawataingia biguni nilikutana na mkutano mwingine jusi nikauliza watu walikuwa wengi eh, sana nikawauliza swali ah, ni vizuri niulize swali hii tu na mnikubalie ya kwamba tangu uingie dunia hii kama haujaguzwa mwili na mtu mwingine isipokuwa husband ama wife nikawauliza ni vizuri hiyo swali niulize wote waliniambia kwa r e n yo ndamenyire nä gwathå kire tondå ingä å gira ya moko kå rä andå mangä rirw nä tåkuona ahwainä nä å kånjä ranå na ndäå naonaaewarirete dawaigine wa mama wana weka wanau ntwagå coiamama änacianaithanoitai åitanäbyaetan ageenda ote tåanye usharati mana anajua ote tukianya saratiyabinguni imeoe

So kama umefanya mambo kama haya unatubu. Na ukisikia haikwishi unaenda kwa mtumishi wa Mungu na mwambia, "Ona wanyo na ndunga leti yoguo." Haliki urudakire. Kuna kitu nilifanya. Hata kama unaniona na simama hivi. Dio usamehewe dhamiri yako iwe safi. Lakini ile makosa makubwa ni uokoke ukuje kwa hii kanisa, alafu hiyo kasi uendelee naye hapa. ni vibaya sana sasa kuna watu wanasema ati msichana wangu unaona wale wasichana wanamulikwa pale na kamera mbele hii huyo watatu ni msichana wangu unaona mzee huyo watu wanamheshimu sana alafu akikaa hapa aonekane na miba aulizo eh Ahulizo, yeah? ulipata wapi oko ukani daine sasa ukani sani sasa tunaharibu ijiri bwana nice Yesu hamu ya kufanya mambo haya ni kama hamu ya shakura ukisikia imekuja unaynyamasia itenda saa hii ukiona kuku sikuna kuku nyingine ziko hapa na ilobi zinagusugukaga hivi na nyama hiyo iko hapa kama kids ukipitia hapa unaona nyama hiyo si una na una pesa unakula by force si una meza mate ukieda lakini naweza yatukwenda hapo kusema nitakula hapana unaenda

Hiyo ndio kuasha dhambi. Bwana asifiwe. Wadada mnasemaje? Ukiona mtu hapa ni kama ni wewe anaangalia anaangalia na unajua wewe ni bibi ya wenyewe. Tukisema the grace sukumana na hii watu. Ama ujoin protocol hiyo unaruhusiwa kwenda any time out. Pish. Maana Biblia inasema miguu. Na ukiona inasema miguu damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi

Sasa shida yako ni ukienda kununua kitu kwa duka ile mtu wa duka uone anakuangalia sana hata ukienda na, unajua wanawake wanasikia kama macho yetu ikiwaangalia hata akienda hivyo anasikia macho yote kwa mgongo na akiangalia nakuta kweli na niangalia ukiona namna hiyo uende duka igi shida yako ni kwamba unarudi hapo ni kwenye ndelia ilia alafu unatoka unasikia tena macho ndio hiyo wewe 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 utaanguka

åna å rä a må rakire ta må taramenya å rä a ndä rauga na må ramenya biå naå no kamenya araria å horo wa niä na njå gå nayiaamå toä atä andå arä aga nä matikagaya å thamaki wa ngai må tikaheneke gå tirä ahå ri maraya kana hoai mä hianano wa nä ambaye ameenda kwa wacai kwa gabaganga kutafuta kitu hata wengine wanaenda ndio wapate kiti hii ya bere naenda anapewa dawa anambia ukienda tu pitie bere ya pastor wenu mara mbili mara tatu atakuita kuketisha hapo mbele nilienda siku moja nikasema kwa kanisa tunataka macho maana Mungu amesema kuna watu watamaliza hapa hatujui kwa nini anataka kumaliza na tukasikia huko uh, juu ni kama kuna watu wote wamekaa hivi nikawambia ile kitu itatuokoa ile miungu yote ya kigeni huko naye weke chini namweke chini haraka na kila mtu avuge macho ikawekwa chini watu sasa kwa viti ile vitu sijawahi kuona lakini ile vitknailis sana ni hai na noe na toine taki kocho kire kwenda bere aheza kwenda nyuma pande upande twaine te galigo ya ale mimi napenda kuhubiri nikitaka watu wengine maswali karibu na wewe diasi kasirike nikifikiria nikuhubiri tu ninahubiri muulize kuna kitu huko nacho na ni kama anataka kutufanya abiri bwana asifiwe uko na kitu kwa waste. wadugu bwana asifiwe kuna kitu uko mwili so tufanye wiliso <laughs> hiyo ingine ni gani Washarati. ni watu wameolewa wameoana wanaingia kwenye dhabi za mapenzi inaitwa o inasema hao wataingia kulidhi ufarume wa binguni kwa hivyo ni kumaanisha kama uko hapa na unapenda kufika binguni kwa baba lazima ushunge vile mungu anasema hazitaingi hazitaingia na wale wasichana mko hapa hakuna ugonjwa unaweza kushika ukienda daktari x-ray akuandikie barua ya kwamba atafute mzee haraka iwezekanafyo ambi daktari ameona ugonjwa wako hakuna ugonjwa kama huy kaa ukikaa peke yako ndio haulii unaweza kuolewa unalia kama dawa asubuhi mchana na kama unakaa kwanza ndio huko mzuri hakuna mtu anakuitisha pesa mfululizo. hakuna mtu anaongea vibayao aeikugoeka kwa hivyo kama uko ukae hivyo na Biblia inasema utabarikiwa ukikaa hivyo haya kama hujaolewa uwe unafaa nguo zinakaa kujaolewa ni makosa sana kuvaa nguo za wamama na wewe ni musishana halafu unaenda pale kwa matatu naambiwa mama karibu unasema nyamzamamagani hata sisi ukikuja hapa tukuombe Tunakwambia mama unataka nini unasema si mama Nawe kama ni madam ameolewa ni vizuri kufanywe ile inalalia jisha moja Unatuonea huko ndani Ne unaenda kuona Kama wewe ni mama usifae kama msichana faa kama mama Dio usalimiwe vizuri habari mama Lakini sio unapita watu wanasema hey kuna nguo unaweza kufaa ukiingia kwa matato unasukumwa hapa nyuma baada ya mgongo. Maana umekaa kupigwa hapo maana wewe ni mama na anafaa nguo ya Na kuna vijana wengine nao anakaa kama mzee hata saa hii akona gambut na unaona vile jua imewaka hapo. Alafu ana shida akisema unajua wasichana wa JCM JSC, wako na kiboli nataka wa... hivyo umekaa unakaa kama mtu alioa na akamaliza lazima ubadilike uwe kijana na kuna wazee course wanafaa kama vijana hata amefaa viatu vinapiga na <laughs> hey, <mother>, ni Mose. mpaka wadada wakikuogeesha wanakamua <laughs> <laughs> bwana asifiwe ukiona okay, ninaongea na, na mdada pale akule vidole hivi. Ni mimi nikahibisha kunaongea na yeye. Anakula vidole, halafu anaji kuna kuna hivi anafanya hivi nywele. Ni like niwe namwambia Yesu Kristo alikuja hapa duniani, akakufa na akafufuka. Yaani <laughs> e, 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 aliku kweli. Hiyo bodragoji inasema ninamweleza mambo ya dunia hii. Na kwa hivyo ni vizuri ujue tunakuangalia na tunakusoma tuna tunakusomaokama umekamata leo sasa ni kutubu na nitaambia watu wafunge masho kuja hapa hakuna mtu ataona ni nani amekuja na ni nani ame ni vizuri kufisha watu hizo dhabi yeah, za jioni mshana unaiba haleluya usiku anakuja. unatokea ukiwa mtu mwingine na mmenyamasa mpaka mtu anaweza kufikiria mko watu kumi. Wale watu wako kwa television, ile watu wako hapa mwisho haionekani. Na hata kujua kama anapumua. Mimi nafikiri nimegusa mshipa. Bwana <laughs> Yesu asifiwe kama unaona mwanaume karibu na wewe hata kama anakaa kupiga mtu ukiongea atasikia mwambie washana na bibi za watu Kiko kuna kia mwingira wega. Bas. Biguni ni bali hiyo hey. ingine giledio nilisoma ikawa kali kwa mdomo yangu. Kana yale metu agataka. Sasa so, kama wewe ni mzee, tabadhali unakuja kwa kanisa, unaonekana mtu ni mzee. Hapana kuwa mistaken, paka mtu anakubariki na bariki huyu mama, unamshika mkono sio mama. Ndugu lazima unahakikisha hata kutembea usitembee kama hapa ina swing hiyo ni mambo ya, ya, kike mwanaume ni kukauka no tiko dio ke ina hii niko dia ga gali unaenda ngalini bwana Yesu asifiwe na nyinyi wadada mwe mnajua mwili wako hiyo ulipewa na Mungu kuna sehemu zake unaweza kuzitumia vibaya sisi tu backslide tunataka hii wanaume wako hapo afike biguni sio wadada lazima muhakikishe tutafika wapi biguni kwa hivyo kama unapewa kiti hapa mbele hapana kuja unakaa kama mzee hapa na huko sikati una Alafu unajua sisi sasa wanaume tukihubiri tukiona mtu anakaa ovyo ovyo hivyo unajaribu kuangalia pande hii kichwa kinajirudisha

kwa hivyo wanaume wa wanaume na wanawake wawe kwa nini daudi alianguka daudi hakugusho na pepo aliangusha na mama ambaye hana nguo So na wewe ndio utushunge, vaa vizuri. Ndio. Kuna nguo unaweza kufaa tunakuwa confused. Paka unasikia pastor hapa akisema eh eh, eh. <laughs> Na ni mama tu anafanya hii kazi. Si, hata hakuna pepo. Pepo zote zilibachwa si nje. Bigoni tutafika. Yesu asifiwe hati biguni tutafanya nini kwa hivyo wadada wetu sisi. na fikirie hatujaukoka upendo wa mwanaume huingilia kwa macho. Mwanaume akikuangalia upendo unaingia naye kupende, anafunga masho akusikilize vizuri ukiona mwana mwanamke mwana amefunga mama inaingilia huko yetu yeah, ukiambia mwanaume ninakupenda jishoraka linakuwa kubwa kidogo eh? kwa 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 maana <laughs> so inasema doa ifanye nini iheshimiwe doa, iwe. kwa hivyo nikusema kuheshimu doa ni unakataa hata kama unavutiwa na watu wengine unakataa kuingia kwa wao yako na kama yako iliharibika ugojee Mungu kwa sababu kuna wengine iliharibika doa kwa Bible na waligojea Mungu na Mungu alifanya nini alikuja one alikuja na akaweza kusimama kwa hivyo na wewe hapana kuwa na haraka na kama unalea watoto peke yako usiwe mkali sana mpaka unakuwa baba na mama ndani ya mmoja hapana wewe kuwa tu mama hata kama mwanamke amepata watoto na hana husband aite anko ya watoto hawa wakuje awaongeleshe kama mwanaume hiyo ni brother yako lakini hauwezi wewe mwenyewe ndiye mwanaume na ndio mwanamke alafu watoto wamekora mapema kwa sababu ya wewe kuwa mkali sana bwana nice asifiwe na mimi nawaambia mambo haya maana mtakuwa kanisa mzuri mtakuwa monde church ile itajengwa kanisa hapa maana ni kujengwa inajengwa ikimaliza kujengwa itaanza kujengwa ingine maana hakuna space kwa hivyo hii mtu namwombea karibu kila siku nikimwombea mungu amsimamishe imara maana hii kipawa aliye naye haina watu wengi hapa kenya aas huyu ako na karisma kali sana na kwa hivyo tumlinde na tusimuingize kwa matatizo asifiwe na nimeongea sana inaongea vizuri unajua naweza kupita na wako na my wife pale. Ninaweza kuongea niongee sana. Na inateka mwisho wa muone my wife hapa muone. My wife nilikuja naye anilete tu. Dia asikize vile nitaongea kwa huyu. Na nimeongea. Kwa sababu mtu anakuanga na mke wake dia atayalishwa kwenda binguni. Usikilizange mke wako kama unataka kufika binguni. Kama ukikataa kusikiliza mke wako utakuwa mtu mbaya. Ibrahim kuna siku alikosana na mkewe akasema mimi mama msimamo wangu ni huyu kama kiswa cha nyumba hii mama naye akasema hapana hii mwanamke umfukuse aende abraham akasema sitamfukusa na mimi ndio linda mungu akakuja usiku abraham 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 akainuka akajua sasa sara atajua hata nitamwita aone mungu ameshia sasa siku nyingi mungu alimwambia hapana sitaki kuwa sara enda usikilize vile anasema ufanye kuna wakati ya kusikiliza mama maana hajachemka kama wewe, hajachokoswa kama wewe. Hajawekerwa maneno kama wewe. Unamsikiliza. Unasikia akiongea kama Abigail. Abigail aliambia David, wewe nimpake mafuta, zima hasira, zima. Abigail aliamliambia David azime. Na David akasema nimekubali. Nimezima hasira. Ah, akamwambia usiende kuua mtu. Haja kosea. Uwe na damu kwa mikono yako. Wacha. Alisikiza mama. Wanaume wale wako hapa ambaye haumsikilizwi kwa kazeo pesa ndio zitapotea kwa sababu biblia inasema apatae mke anapata kitu shema na atapata kiba kibali ni pesa kujulikana na kupendeka zinakutanga na mwanamke kwako sisi wanaume hatukuangi na veva veva inakujanga na madam ni bible inasema sio mimi ni bible hata hivi mnaona si mimi mlikumnanigojea mi, sana kila detio iko kwa hii madam

Mada ciä thiå rä arathiä nä we wa kå na agä tå one <laughs> <laughs> iyo inginyaina inasema nini? na arå me arä makomaga na arå Mimi siku moja nilihubiri nili kwa kanisa siku ya Jumaa hivi. Nikauliza watu. Nikasikia Mungu akiniambia, "Sasa umemaliza kuhubiri, eh, ita wanaume wale wote wamefanya dhambi na wanaume wenzao." Mimi mwenyewe kama pastor nikaibadilisha. Nikasema kama wewe ni mwanaume iko hapa na umewahi kufanya dhambi na mwanaume mwingine, kesi iko ndani yako kubwa, kesi yako ni ya Sodom na Gomora. Washirika wakitoka ubaki nikajua watatå watatu niliona hakuna na mwanaume natoka kwa kanisa wa, wa mama wameenda kila mtu wameenda nimebaki na wanaume eh, wa hapa mbele nikaenda moja kwa moja nä waigua nä atä a spiritual dream ndå akanjä ra etagwo jathani må ndå å cio ru gwathå kire kendigä kwaria må no hau å ndå wao nä merä two handå no meke mä tu ärä ku kanitha no gå thå ke kanitha To kanitha tå <coughs> ricibaga <coughs> yhi nä rä enda kanica kenya Nipa, nika kama pale nimekalishwa pale na Pastor Ben. Nika pale. Yule msichana anatuibisha hapa alikuwa anatuibisha nyimbo nzuri. Anatuibisha nyimbo ya kufanya exercise. Tunafanya exercise. Tuna bow to God, tuna bow to God. Alituonyesha vile tutafanya. Vile aliendelea kufanya nikasikia nimemchukia paka nikasema haya. Nimekuja kanisa ya wenyewe kuchukia msichana yule anaongoza praise and worship. Lakini kasikia ile shuki na niko naye ni baya sana wakati nili, nilitwa kubili nikaubili lakini nikiombea watu nikamwita nikamwambia kuja hapa mimi nilipoingia hapa nikakuona nilikushukia sana unisamehe sikujui na sijui kwa nini nilikushukia Aka ninajua akaniambia nilikusk ni wale wanaowanga wanawake wenzao na nimekuja kwa hii kanisa wa dada, na sasa yote tumebakisha tu wawili Nyawera na mwingine Hawa wengine wote tumeshamalizana nao kwangu na sasa ni hawa nimebakisha wamekataa kukataa lakini nitawaagusha tu. Nikamuuliza pastor wenu wanajua? Ah kaniambia pastor uh, uh, na mambo kama hayo. Hey. Yeye ndama kile nae hana yangu. Mimi nimeistuka. Sasa nikashindwa tutaomba maombi gani? na kana kananawatunana kana enda kanaka wana waciahioharub wanaka, kara må tumia å rä a å ngä akorwona rä må thakataki må thuri waku nä onaga yå å thakarä te nginya akahutia å kamenya itanirä yarå ga äingä ra kå rä å yå taråramåndaandå å rä wakowo nä wonaagä katwaroå ni nä we <js vezes> iyo inginanigani må mecokamanimarica yote äyo angä rä ä rauga kana ici haha nä tåkn twno nätiirenä twatigire na ndakä onambe nä arå gamia iciabugurakumi na maroga gamaingä tigo Ben, aroga mea ishi. Iye. Wanasifiwe. kama hauna pesa mke wako awashe kibeti hapo kama kimefuguka mdomo usigisekimkono kirefu hata kama unaona kinakambiam nimeokoka ni nibwana siwezi kuimba nilikuwa nimebebwa kwa basi ya, ya, ya zamani hapa kenya basi Ilikuwa inaenda watu wamesimama wanapelekwa na basi hivi kwa barabara. Mtu alikuwa na kibeti hapa kwa mvuko kikaendelea kutoka. Mwisho kikaniangukia hapa. Heleikuwa kimejaa pesa. Huyu tulikuwa tumekaa naye akaniambia wewe ni wa bahati. Pesa zote zote. Akaniambia ficha haraka. Mama alikuwa mwisho hile, ha, wa kiti ile number 3. Akaniambia kaemuke gumodo. Woke tena ilofuguwe katia. Ndowe pesa. <laughs> Nikaomba mwenyewe nikamgonga hivi ndio nimpatie kibeti naye akaniambia sasa ndugu na wewe umepata kiti na unaona vile nimeshoka kujishikilia sio nini kunisumbua haya makejira hivi unaona gaini yako na kibeti mwana hivi dalega ilikuwa majaribu makubwa majaribu makubwa mimi nikamuuza ya pili ndio sasa aligeuka nikamwambia ni kibeti aliposhukua akaangalia aliniuliza swali tu moja kwani umeokoka nikamwambia nimeokoka yesu ni bwana huyu tulikuwa naye akasema hata mimi nimeokoka na, na, na madam ni ya Le <coughs> <ule>. meito <coughs> mtu anajuanga ameokoka kuiba hata kazini kule unafanya kazi hata kama uko kachia enda miguu na umefungia pesa za zimejaa kwa safe wea kweriumä å koka kwo nänä må menya maaibi naibamaharium anjiriakai nä wä iyaga harä a wandä kä two wä ra må hanyama ni andä Mudo ekaga ate åkaa t hare ha nyama todndkomåndåakä akiria githeri therigmå r karäakä jä raia wä wera. Que moi rien magali ou ma moi digue hota on a que hujie. <laughs> yani ya ni Na wa manyama. Na unase ma wezi kukata. Ni ya kasi. Na kani onye sa nyama. Uzi kate uwe kama domo. Na iki wa na kavadi kugurani nyama idu dunama iki kato. au noho magereira. Nishiawe ira

kana andå arä koroku watu watwama wa, akä ona å kona kä tu kä curi adatagakå gicukua akä ona iki, u å kaingä ra matuinä rä u njå reria kä å ria kä kinya må ri kuma wahonokarä ä å nmatigä re kå nyua kuona

Ukiona mtu amefanya kikitu, inaweza kuwa hizo vitu hazijaisha. Tangu aokoke. Ale ni watu wale wanakuja kwamba wanaleva kanasha bania. Kama unakuja kwa kanisa unaongea vibaya juu ya mtu mwingine, watu hao wanaongea juu ya watu wale wengine. Face social media, TV, kwa radio, kwa SMS hawatakubalika kubalika biguni maana wataenda gushabani huko Nasikia mtu wamekakaa na kulisa å cio nä we ni kandi gnäkamå ndå gackeoåguoä tamenyanna nä ahätå kaga na ndakängeithia å taenda kå tuharibiakure ndioaiaumarie gå cambania haarå irdai må ting riå ci må riganä tiona itamwäräte nä watigire gå ambaniariwaca Kiswahili kinasema watukanaji adu arumani we ya, ya mwisho dunia hii e, siku ya mwisho wao kutukanana wale wamemaliza wiki moja inua mkono tabu tukana mtu one week imekwisha haya kwa namu rumani ya

Nethie ginya mwisho wa heaven jikale rothigo ini rwa Hata mama yako hawezi kumuita mtu akiona ameingia hiyo kama mlango Unaenda kama una fry. Na tukikosa kuwa angalifu tuingia begoni Bwana Yesu asifiwe Inua mkono wako uombe dakika moja mwambie Bwana nisamehe makosa yangu Omba omba mojamwambie bwana nirekebishe nitengeneze maana masaa ya kuondoka hapa imekaribia na hatutaondoka mpaka roho ashuke vizuri akunenea kutegeneze tuko tayari kuona nguvu ya mungu ikishuka hapa katikati yenu mwambie narekebisha rekebisha sasa ukiwa na hai you, unaweza kutubu dunia. ukiwa hai unaweza kurekebisha ukiwa as long as you are alive unaweza kutubu dhambi yoyote duniani isipokuwa ya kukufuru roho unaweza kutubu hizi dhambi zingine zote maana ukiwa hai rababa, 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 watu hawa wote biblia imesema hawata inherit the kingdom of god holy spirit you welcome in this place ewe roho wa mungu tunakukaribisha mahali hapa

isiyo ya kawaida roho wa mungu sakarabrabu tunakukaribisha mahali hapa eweroho wa mungu sandrsrbrrabs ninasikia bingu imefunguka na ikika ni wakati wa mungu kukuza watu wake nasikia presence ya mungu imeshuka wema wa bwana umekuja presence ya mungu iko hapa sakarabarabushita rabakat baba samehe watu wako wasamehe waliokukosea mfarme wale wameenda na jia haifai baba wasamehe wale wamefinyika hawana kasi uape kasi kwanzia leo wale baba mungu wamefinyika mpaka nyumba hawajalipa mpaka sasa wapatie pesa za kulipa nyumba wale wamekosa mabwana na mabibi wapatie nyumba baba wale wamekosa watoto wafungue wapate watoto katika jina la yesu wale wamepita hali ngumu za maisha ewe roho wa mungu na kukaribisha mahali hapa ukalete uhai na uzima sakarbrobushindarabakanta la rabu, rebe, rabu. Lord, we thank you for the Holy spirit we thank you for the holy anointing. We thank you for the grace we thank you for mercy. ninasikia bwana anataka kuguza watu kwa nyumba hii kwa hivyo simameni mahali popote mulipo tusimame mahali popote ulipo

nani hii ya, yote ya right ni nani huyo inua mkono wako mahali ulipo kwa sababu bwana anasema ibada hii kabla hujatoka pale utakuwa completely completely healed utapona kabisa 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 <laughs> Nime, nimeona kwenye spirit world nimeona nimeona mtu ambaye alifukuzwa kwao nyumbani na watu wao lakini ulikuja hapa JCM ukaona kama umepata wazazi, umepata watu wazuri na umekuwa ukiombea hiyo family sana but they hate you they don't like you. Na Bwana ameniambia utapigiwa simu leo hii. Ni nani huyo? Ninataka kuona mkono. Ni nani huyo mkono? Leo Bwana amesema leo ndio utasikia report. A changes come. A changes come and healing will be found. Leo anointing itashuka hapa nimikono no, yako kwa bwana wa mungu Unajua anointing hii, na kuja kwa nini kwa sababu hii kasi iko hapa ni kubwa sana kuna watu mungu anataka anoint. wasaidie hi kasi na hawezi kusaidia wa hawa na nguvu nyingi Let the power come. Let the power come. kuna manabii watainuliwa katika nyumba hii ya watatigiza nchi hii ya kenya kama meno ambayo guvu ya mungu imeshuka guvu ya mungu imeshuka Unasikia bingu imebadilika hewa imebadilika presence ya mungu imeshuka Uf, uf. Receive the power in the name of Jesus. Shaka, raba, raba, raba. Kuna watu sahima mafuta ile inashuka juu yao. Ni mafuta ya leadership. Wataingizwa kwenye leadership bana. Watakuwa wanalidi kid very sensitive. But there is oil, there is oil that has come. Nimesikia kuna mafuta imekuja hapa. Hata kuna mafuta ya watu wataenda kufungua jcm international na wako hapa wapokee hiyo mafuta katika jina Yesu. kuna watu hapa watu wanawadharau sana lakini mshugaji tu kuna watu wanadharauliwa hapa sana lakini wako na kipawa cha unabii saa hii ninapoongea nguvu imeshuka juu yao nguvu imeshuka juu yaonuvu imeshuka juu yaookea katika jina ya imeanza kushuka. imeanzakushunuu ya mungu imeanza kushuka. Ime kushuka watu wakunywe nguvu ya mungu watu wapokee nguvu watu wapokee Imeshuka kuna watu wamefinyiliwa na manguvu ya gisa miaka nyingi lakini leo hii bwana anasema nitakomboa mtoto wangu nitamwondolea kufinyiliwa huku hata umeharibiwa kasi umeharibiwa nyumba umeharibiwa biashara <sighs> lakini nguvu ya bwana ndiyo hiyo imeshuka juu yako pokea katika jina la yesu pokea katika jina la yesu ninaona nguvu ya mungu imeshuka mpaka kule nyuma kuna watu mnapenda kukaa huko nyuma roho ya mungu itakulete mpaka mbele wewe sio wa nyuma roho wa bwana ameshuka juu yako Hivi ile mungu ataanza kukutumia watu wote watasema aende mbele huyu ni mtu wa kule mbele maana mungu amekuweka hazina kubwa utasaidia kaa lake kubwa hapa kuna watu watawainua kwanzia leo nyumba ya ba ikijengwa kuna watu hapa wataijenga peke yao inua mikono yako ukiguzwa na nguvu ya mungu dhahabu naingie mikononi mwako wewe utapewa mali na vitu shandaraba mali na vitu kuna watu watapokea leo mali na vitu ile kazi yako imoto kama nini

hawa hawana mchezo wanalia mpaka anga inafunguka na nguvu ya mungu itashuka juu yao sasa pokea katika jina la yesu nguvu isiyo ya kawaida shuka, itashuka juu yao mpaka ya kuweza washawi na madini na mapepo I hope kila mahali kuna achazi ninaona nguvu ya mungu imetembea kila mahali ya mungu imetembea kila mahali

kuna kuna mwanamke mungu amehurumia hapa kwa hii nyumba e, nyumbaambiwa ati ukikosa kupata mtoto sasa uondoke uende mume wako awe mwanamke mwingine ambaye anazaa watoto huyo mama bwana ombee atafunguka na atapata mtoto ako wapi ameambiwa okay, kuna wengi wako hapa lakini huyo mmoja ameambiwa you go away lakini hautaenda mungu amekukubuka kuja hapa. kuja hapa mbele kuambee mungu atafungua tumbo yako utapata mtoto wapi utapata mtoto tuinua mikono yetu vizuri tuinua mikono yetu tutembeze pole polepole unajua mkifanya hivyo suruhisho. solution suruhisho imeshuka kwa watu wengi sana huyo madam ana mtoto wapi wa akuje haraka ni hapa wengi kweli kweli hawezi kupata nafasi hii tena wapi anaitwa aje hapa wakati wake akat mfika wakuondo tutembese mikono yetu pole pole rabarabu, shandaraba. baba ninaomba ya kwamba hakuna mtu wa kanisa atapata mkosi wa rabahati baya hakuna mtu wa kanisa hii atakosa pesa za kulipa nyumba hakuna mtu wa kanisa hii atakosa tena hakuna mtu kanisa hii ambaye atafinyika tena hakuna mtu wa chachi hii atashekelewa maana roho wako presence ya mungu nyumba hii Presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Rakasha tarabakarab sandaraba. Shapa pakaka shatarabakaraba. Lefred nakukaribisha sasa. Nakukaribisha hapa usimame na mimi hapa sasa tunapokaribia kumalizia malizia mikono yenu tuombee huyu ndiyo mama mweke hapo tutamwombea nyeoshani yenu kwa huyu mtumishi wa bwana bwana anambgope nitasimama na wewe nasija kupatia kazi inafanana mtu mwingine yoyote

This time, please. zako kwa sababu nimekuteua wakati kama huu na nyakati kama hizi za wakati wa mwisho amen, nimefika amen. wakati yeah. wakuni kuinue tunashukuru mungu kwa hiyo unabii juu ya mtumishi wa bwana freb na hiyo maneno yote itatimia na hivyo ndivyo itafanyika kwake mungu amembadilisha Mungu ameongea maneno mengi utasikiliza baadaye. Lakini Bwana amesema vita zimekwisha. Vita zako zimeisha. Sasa fanya kasi ya Bwana. Hapana auogope kitu. Fanya kasi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ah tukiwa hapa nikaribianeni nikaribia. Mimi nilikuwa nataka unikaribie Bwana akaniambia niwaambie vile anasema. <laughs> eh sasa wakiwa hapa ningependa kujua ni watu wangapi wameona maisha yao vile imekaa wakasema mimi nitapeana maisha yangu kwa Yesu. Nataka inua mkono wako mahali ulipo. thank you angalia hiyo mikono angalia hiyo mikono angalia hiyo mikono mikono mingi mikono mingi mikono mingi. Wa hapa mbele, ama tutafanya nini na wako wengi kwiikwapat kujani, kujani, nafasi wa hapa mbele. Come, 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 come. mbele it's time to get saved na nimeona mama ame, ame, ameenda kapasuliwa tumbo yake kidoda kimekataa kupona kabisa kabisa na huyo mama leo akitoka kwa hilo mlango atakuta kidoda kimekauka na kimeisha na hautakuwa na problem tena This is the day the Lord has made we shall rejoice and be glad in Haya kuja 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 Uh, nimeambiwa na bwana kuna mtu katika hii kanisa yako Lefred ben ambaye alikuwa uh, mungu anataka kumuinua sana aisiwa na ndui zake accident akapata accident, na sasa mwili wake ni mbaya lakini ako hapa kwa hii kanisa mtu huyo ningependa akuje hapa kwa sababu ni mmoja mungu sana kwa hii nyumba yake lakini si accidentizi zinafanyikanga ni organized accident na watu wa nguvu za giza. Nikipenda hakuja hapa karibu na mimi na hiyo mwili yake itapona itakuwa mzuri na Mungu atamtulipia kubwa sana. Ni nani huyo? Wewe umesema leo ni leo ni kuokoka, si ndio? Hata mimi kuna siku nilifika kama Yahi, nika ni wewe. Umpigwa sana nyumbani. Na hiyo vita umepigwa naye mpaka wakakuingiza kwa majali ya barabara sasa wameweka maugonjwa ya kufura dani yako bwana amesema amekuponya kuna watu walikuwa wameokoka hapa lakini walienda wakarudi nyuma wakakunywa pombe wakafanya usharati wakafanya zile zabi za zote tumesoma hapa na leo baada ya mimi kuubiri umesema mimi nitarudi kwa yesu kama ni wewe simama hapa ulikuwa umeokoka shetani akakuweka mtego alikuangusha chini ukakunywa tena ukafanya vitu lakini leo umesema i change kuja hapa usimame hapa hata wewe ulikuwa umeokoka mambo ikaharibika kuja hapa Uka...

Hey, tumekosa mahali pakuweka watu hawa lakini yesu ni bwana wakiokoka wataenda gani maana leo ni kuokoka wa mama, Wewe mungu alikuwa mpaka utaenda nyichi za kigeni kuna mwanaume alikuja kwa maisha yako ya alikuja kwako akapita. Alikuacha ukiwa mwanamke kweli kweli. lakini bwana amesemaje nkpnnimekuponya nimekuonya na utakuwa mhubiri. Wewe utakuwa mhubiri. Miaka mitatu tu utaona ameanza kusema maneno. Lakini saa hii ukisikia ati atakuwa mhubiri hauwezi kuamini, si mzuri. Lakini ni kuharibiwa, Mungu amekuhurumia. We, kuja hapa. Uliogoja katangu lini? Muna ona vile mama huyo amekaa mikono? Ye, yeah, unaona wamama. Hivi wameka mikono. Ye, yeah, wiki biri angaliwe kutoka leo. Atakuwa amenyoroka kama katoto kadogo. Atakuwa amenyoroka kama katoto. Hiyo hayatakuwa naye tena. Ni atak ya Shetani. Sasa. Inua mkono mmoja. Funga macho yako. Sema Bwana Yesu. Nimesimama kwa madhabahu hii. Kuokoka nimewachana na dhambi nimewachana na mambo ya dunia hii nimegeuka nimemfuata yesu awe bwana na mokosi wa maisha yangu nitakase nisafishe nioshe nimekubali wokovu na jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima na liondolewe kwenye kitabu cha mauti katika jina la yesu amen Wacha waishaniwaombe baba wa mbinguni katika jina la yesu watu hao wote unawajua kwa majina hakuna mtu hapa haujui wamekiri hadharani kumfuata yesu baba waoshe na damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yao ili watakasike na wakubalike na waponywe na magonjwa yao yote nainaomba baba kuanzia siku ya leo wataishi maisha mapya katika jina la yesu tumeomba na kuamini amen mnataka waende pande gani kuaminiamnataka mwanaume mrefu

kwenda twende pande ile tusugumusiwe kidogo tuna mshugaji wenu vile one of days tuwabatise kwanzia asubuhi saa bili mpaka saa kumi na mbili mambo yote tumalise endeni amwende pale nji musugumsiwe kidogo waandike majina yenu na namba yako waweze kukuitia ya mikutano ya watu wale wameokoka hivi karibuni tuendeanataka nini huyo mama nipatie hii mzee ambaye cako na pombe utataka kuiona tena

roho ama yuko inua mkono wako roho wa mungu karibu kwa maisha yangu ingia kwa tumbo yangu Ni mitu mitumito ya maji yenye uzima katika jina la yesu Amen. na hivyo itafanyika kila mmoja wenu